나는 아미미 해봐 봐. 나 마왕이 그 마왕이 마왕이 그 멀리서 아 고자 이게 경제 봤어 자고 나 고자 가까 아 왜 나 고자 이게 뭔 걸 쳐 이거 마왕이 와 비비 밥 가지 비비 프레시 가지 뭐 아 우리 구라 구라니 아무나 아 mwanangu nimekuja hapa bana, mimi la kunikuta nimeshanikuta. Ndio maana nimekuja hapa kidogo, unaweza kanishauka nisaidie. Msala gani ndo nichane sasa, nielewe mwanangu. Eh bana, mimi yule mwanangu wa maana yule. Eh. Na mwanangu kanipata kasema na mimba yangu. Wacha wana. Ah. Kwa mwenye nikakaa nikafikiri kasema mimi na kulea mimba wapi na wapi. Nishazoea napiga naondoka. Asema mbe kulea mimba atatoka wapi. Asa ndo nimekufuata hapo kuweza kunishauri. Asa ndo kama ndo hivyo basi hapo shakamatika. Hapo cha kukushauri kwanza ni kuuliza wana. Wewe amekupa ripoti lini kwa maana mimba? Juzi. Juzi. Na una mpango gani na hiyo mimba? Ndugu yangu, mimi nakulia mimba wapi na wapi? Sasa sikiliza, hiyo mimba hiyo tufanye aboshe. Tufanye aboshe, mimi na daktari wangu, umesikia? Aboshe ni maana yake kuitoa hiyo mimba. Kwa hiyo uruwe, mimi na daktari wangu, yani ikipatikana laki tu na 20 usiku mmoja na ngoa hiyo mimba anatoa. Ndio ndo maana nikakufuata wewe hapa. Yaani nikikufuata wewe kila kitu na mimi najua fresh yani. Wewe usina na mimi nini? Nakuamini. Na mimi sio nimekuunganishia yule demu. Siromana. Sasa je, au sio? Tutoe hiyo mimba, toa laki na 20, wewe tafuta laki na 20, leta laki na 20, tukamtoe mimba yule demu na kuongoza kwa free, maisha yanaendelea. Basi yeye anaja kuchelewa, mimi mwenyewe ngatafuta hiyo laki na nusu nikuletee, basi tuondoke na kukoza. Hamna noma. Au sio? Hiyo laki na nusu sasa ile. Mimi nakulia mimba wapi na wapi ndugu yangu? Hapo sasa unataka kujitia majaribu. Wewe. Basi fresh kabisa. Bila noma, nakuleta nakucheki sasa hivi hapa. Poa poa. Hai. Ndio ngutoe sijui. Wewe endelea kulala tu mimi ndio. Usijali kaka. Hamna noma. Ah, tuko pamoja. Laki na 80 wakati mtu kashaingia kingi, laki na 20 yeye kwanza inatosha. Napo kasema ndo laki na 60. Sema si fresh. Nyingi hiyo hata hivyo mwanangu. Ila mawengi mwangu anazingua kete wengi ni shini. Sasa sikiliza, hiyo mimba hiyo hakuna kuitoa kwa sababu mimba ni yangu, si ndio? Wende natuaje bibi jamani, hakuna kuitoa. Maisha mengine yanaendelea, tunapiga hiyo hela na maisha yanaendelea. Oh, ila sasa imekula kwako kivipi? Mwanza masuala ya ndoa, si utafanyaje? Ah, wewe ndio ndoa ndoa ndoa, nani akupigie ndoa wewe? Ndio sasa kumbali kutoa mimba ni sala mimba na hakuna za mimba. Umesikia bwana? Kwa hiyo demu, mimi demu wangu mimi. Ndo ana mimba. Na ana mimba yangu mimi. Sijui unanielewa. Ila kuna mchizi ulimuunganishia apige tu, yani fair play. Yeah, alivyo safi yani. Yeah, alivyopiga mchizi kwa yule demu. Tukatengeneza mission kwamba yule demu aseme mimba ya nani? Ya kwa mshikaji. Kwa mshikaji kakubali kutoa hela ile mimba itolewe wewe. Ndio maana nikakufuata wewe kama zio deal zetu tunapotoa gani. Nikufuata wewe ili ukubali nikimleta yule mchizi aje kulipa hela. Akishakuona wewe dokta, inakuwa rahisi kulipa hela. Ni kama unamtoa mimba, lakini demu simtoe mimba kwa sababu mimba yangu. Kwa hiyo hapo tunaita kama deal, simtoi ila tunagawana hela. Sasa ndio unanipoza, sio tunagawana, mimi nakupoza hela. Sasa mimi ndio nafanya kazi, wewe unakuwa ufanye kazi kunishakwambia utoe mimba, ila unajifanya kama unataka kutumtoe mimba. Sawa, mimi nakupigia shilingi 30,000 jamaa, tu laki. Sasa laki 30,000 mwanangu, wapi na wapi? Asilimia wewe kabisa, hata 40 mwanangu. 40 vipi? Wewe chukua 30,000 kwa sababu wewe ufanye kazi yoyote, yani wewe kujifanya tu kama vile unajua vile. Oh, limeisha. Yaani kama lini sasa hiyo? Leo. Leo mimi namleta mchizi. Baridi mwanangu. Mimi naacha ningie ndani ni cheki movie. Nikimleta hapa mwanangu unamhakikishia kabisa mimi na dawa zote za kutoa mimba, utaalamu nini, professional. Sawa. Mchizi anatoa kibunda pale labda laki, ananikabidhi. Unajifahamu?
umeingia ndani na demu kama unamtoa mimba, mwisho siku unamtoa, mchezo umeisha, tunakula ile hela. Baridi mwanangu, yani wewe leta hata sasa hivi. Imeisha. Mleta hata sasa hivi. Baridi. Baridi baadaye mwanangu. Huh? Jamani mpenzi wangu, unaendeleaje? Niko poa, niambie. Salama tu, mimi nilikuwa nimekumisi. Nimekumisi pia. Kweli? Kweli. Na wali. Kweli na majukumu. Asante, unajua mimi mtu wa mpango hapa na haraka, nataka niende nipangilie basi mpenzi wangu. Mm, nilikuwa nakwambia hivi. Mm. Naomba hela ya matumizi. Ah, hela ya matumizi. Mm. Mpenzi wangu, unajua tena mimi madili yangu waga hadi jioni jioni ndo nakuwa nimepata hela. Kuna dili nimepata, nasikilizia tu hapa kama dakika 20 naenda kupiga. Okay. Na nikipiga hilo nitakupa hata 20,000, mimi nitaishi hata na 2,000. Sawa. Haya sawa. Basi kwani kutafuta saa ngapi? Saa 11 hivyo. Katoto kanaendelea vizuri? Hapa jambo. Basi acha nikasikilize. Nasikia baba, baba. Haya baba. Haya baby, baadaye. Tena. Haya bye. Bye. Haya. Huh? Ndio hapa jamani. Unajua bali ni? Ah. Ndio bali wazi. Oya. Dokta. Ana mgonjwa ni? Ah, waga anafanya matibabu hapa nyumbani. Ah, sawa. Kalist. Oya. Daktari bingwa. I'm coming. Ah, amkaboma hapa. Baba. Njoo mwanangu, njoo tumalize kazi. Sogea huko kwanza. Njoo kae hapa. Sogea huko kwanza. Sasa umesikia mwanangu? Huyu hapa ndo binti mwenyewe. Huyu hapa ndo girlfriend wake, eti girlfriend wake. Ndo boyfriend wake ndo mwenye ujauzito. Sasa ushanielewa. Huyu ujauzito huyu hapa ndo inabidi utolewe. Ndio kama vile tulivyoongea. Huyu bwana atatoa hapa laki na 60. Kwa nyamaza kwanza, huyu ndo demu mwenye tunamtoa mimba? Eh, huyu ndo mwanangu. Wewe kwa nini umekula hela zangu na niambia na mimba yangu? Eh, kumbe ndo mimba yako hiyo uliyokuwa unaisema. Mimi unanitaja mimba yangu na ibudi mjinga nini? Wewe si ndo umeniambia mimba yangu mimi, mimba yangu. Sasa wewe jisikie leo mmoja nishirikisha na wewe. Utakaniseti michongo kwanza ikikaswa ndio. Mimi nitakula hela mwenyewe afu tunageukana. Dr. Samaki. Wanyamaza kwanza. Wewe si umeniambia mimba yangu. Wewe sikiliza basi brother. Hebu tuachane na hayo kwanza. Tuchukue kwanza hela huyo. Nyinyi mbona sielewi? Ah, tulia. Wewe tulia. Huyu kaniambia mimba ni yangu. Nimehudumia, nimefanya kila kitu. Alafu leo huyu kaja kuniambia na mtu anataka mimba. Wewe si umeambia utoe mimba. Alafu kumbe mimba ndo yangu. Na yeye anasema ni mimba yake. Sasa mimi mwanangu nataka hela zangu mimi. Dogo. Bwana unataka hela zangu. Hela ipotee vipi wakati kani? Tulia basi. Kumbe nyinyi mnanifanyia mchezo, si ndio? Mimi nafanyaje mchezo na mimi ni wewe na wewe, kumbe mnanifanyia mchezo, si ndio? Wewe toa hela bana. Wewe kumbe nyinyi mnanifanyia mchezo. Nisikilize, hakuna cha mchezo hapa. Wewe toa hiyo hela. Demu wako atolewe mimi. Ni ya kwako kweli? Sasa hiyo hela atoe nani? Hapo. Ah.